ゃかせなんかの疲れ。ね、まあ、とか、ユーザーにしたいがいて、așa cum se spunea, cu relicul avem unii ca să vreau să fac food, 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 ca să Mi-am zis tot cocea dumneavoastră era curii Micaela Virango a și chirize, vin și curii Casablanca, Arabanu, Arigia în Belevinge, în Lichino Chivanza, așa cum vine, vin și cu Gena Chino Chivanza, recatul mui caze, așa ore, cu cea și chirize, am acolo să avea, am anis n-am mine și am acolo eu, nu eu, după mare, nu cum v-am gavă, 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 dushaka kwerekana ibyiza byacu mwiriwe turi ngaha dushaka kwerekana ibyiza byacu twatanguye na Casablanca A ariyo Casablanca fast food ubu tugeze muri Casablanca B ariyo Casablanca lounge yo mubona nga ibi byose twabigize kubera ibyiza by'abakiriya n'ukungene baduteye iteka natwe tugakora ibyo dushoboye nico gituma kuri uyu munsi tugeze kuri Casablanca B nuko twagize kubera abakiriya bacu kugira ngo babashe ku en fait ni kugira nko gutera imbere tufise ibintu byinshi abantu barabizi turafise n'ama spécialité yacu dukora petit déjeuner na midi jusqu'à soir en fait ni ibintu byinshi nyine tora dukora turafise n'ama spécialité yacu spécialité ambere dufise nga ni spécialité y'inyama inyama zokeje ahanini nico kintu cha twovuga ko ari kintu cha spécialité dufise kinini ariko ni ibintu byinshi mugabe ico nico kintu cha spécialité cha ambere dufise Gazeta com comer a chimenshi Amuneza uyu mwana avutse arakura agatinda gashika mu bigero Casablanca yatanguye ari a no musi tugeze muri B ari kino kibanza muri ko murabona Mungu sasa ipo dufisi mwenye dufisi tu kurela mwenye kino kibanza kwa nwa taraja kawoga kongaha maze kuzanga o kaja kanyama kongaha na hali ya mishogura kuli nyama misi yose kuzo kwa muzanga kuzo kwa mwela yuko na muhiru wanyo wakoteke la kuko kino kibanza nicho kibanza chambere chiza mishogura kufunguramu ukumba yuko giza magara meza ukumba yuko ulorani uwe mwri uwe nungu tulikume na DJ Pro numuri ni mvi usangu mumuzi bakunze kunyita mnyamwezi kuko ninge ni yambara bila sale za yuka sandwa kumbi ya mbika za blanka mumukomera mashine Haya ni wazo kubeshe kugira ngo kugira magara meza no kufungura hapezi Kufungura mbika za blanka ni mwara niti kupata chana Kwa sana DJ Pro kugira nga kugira vijesh kuri kasa blanka ni chatu ni Nuno mbusa shura kwa hali mbikino kivansi Nashukuru sana kunipa neno Ningependa kuongea kwa Kiswahili maana tunajua tunachanga Kiswahili Kirundi vyote. Nimashaka mvuge mu Kirundi ndo bivuga mu Kirundi. Muga je nkunda kuvuga mu Kiswahili kwa unazi nyamwezi kila siku naongea Kiswahili. Kwanza nashukuru sana kuona watangazaji mmefika hapa leo kutusapoti timu nzima ya Casablanca. Mimi mpaka kujita mnyamwezi, mimi mpaka kupata uzuri huu na unyamwezi huu ni sababu kwanza nilipata nafasi ya kujuana na tajiri wa Casablanca bosi mwenyewe ambaye anaitwa Fazil. Nilipata nafasi hiyo. Akanipokea na mdogo wake, akanipa nafasi, akaniambia mdogo wangu njoo hapa kazini, huo unapata chakula kidogo kidogo nini? Umeona? Tuna project nyingi sana ambazo tumeandaa kabla hii Casablanca B kwa jiandalio. Nikasema bana nashukuru sana kunipa nafasi. Nikawa nakuja hapa tunapanga project tofauti tofauti na nini mpaka ilifikia kuja kupewa nafasi hii ya kuwa kama msimamizi wa kusimamia promotion ya kufungua Casablanca leo. Kwa hiyo leo ni siku rasmi ya kufungua Casablanca B ambayo ni Casablanca lounge kama mnavyoona. Ni sehemu pekee ambayo unaweza kula chakula ukarizika. Ni sehemu pekee unaweza kula chakula unasema nimekula chakula ambacho sijawahi kula sehemu nyingine. Kama mnavyoniona mimi na nenepa siku hizi minofu nini nakuja sababu ya Casablanca. Umeona? Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, nadhani tutaongea mengi baada ya kusikia maswali yenu. Ni kama hivyo tu ndio ningependa kusema. Kwa mashine ya kwetu. Abuzeneza abuzati kugira ngo nao neno no musi mushore kumubona mezi kwa mezi abibushe
atagase ni kubera Casablanca ni kubera ifungurwa asanzwe afungurira muri kino kibanza icyo namenyesha abantu sinamenyesha makuru bari hano nuko iki nicyo kibanza cya mbere cyiza ushobora gufunguramo uri kumwe n'uwo muri kumwe mukayaga neza ariko kandi ku mahera make ariko ugafungura neza urumva yuko n'ubujya kwinshi turi hano muri Casablanca tunyibaza yuko yocaha umwanya abantu sinamenyesha makuru nabo nyine bakabaza kugira ngo ibintu bigende neza ariko kimwe gusa karibu sana Casablanca dukora minsi yose ubwira abagenzi inshuti ababanye yuko ikibanza ni kimwe mu gisagara cya Bujumbura ikibanza ni kimwe mu gihugu cy'u Burundi ikibanza ni Casablanca ni muri quartier asiati nta handi hantu utegereza kuza atari muri Casablanca tumetaka kuuliza unajua sasa hivi kuna watu ambao wana maradhi ya hawatumii chumvi, hawatumii mafuta. Sijui kama Casablanca ina chakula hicho cha kuandalia watu kama hao ambao wanatumia chakula chao kiko tofauti kidogo na watu wa kawaida ambao imesababishwa na maradhi. Kuhusu chumvi, hatupikagi chakula cha chumvi nyingi. Tunapikaga chakula cha chumvi ndogo de façon que kila mtu tena anaweza akakula. Hata mgonjwa au mtu mwenye ni mzima. Mtu mwenye ni mzima anajiongezea, lakini kwa mtu mwenye anaumwa hakuna shida. Toa ichibia. Kutia kwa kisho, kusadamu kumila kwanza, nishisana na wakilishwa kwa Casablanca. Tuna mazingira kwenye minazuri, sio mbaya, mejitahidi ongeleni sana. Asante. Ningependa kujua kwamba, kwa kuna jenu, zile beibei zile bwana kuna watu ambao kidogo wanaanza kutaka kuja kula hapa lakini wezo kidogo ni wachini sijui kama kuna watu wa VIP kama hivyo nataka kuulizia hilo hapo kwa baadaye ndio kwa Mnyamwezi mimi nataka kujua kitu kimoja kwa sababu umesema wewe unasimamia promotion sasa hatujui kwamba ni brand ambassador sijui wewe usimamizi uko vipi kwa lugha nzuri tuelewe maana mimi basi sijaelewa hayo Kuhusu pri hapa mwenye kuna franga za kidogo anakula sana tu. Uko na 3000 unakula, uko na 4000 unakula. En fait, pri haziko hata bei sana. Yaani ni kila nivo zote mtu anakula chakula. Naam, kuhusu swala lako bwana Mvano, ningependa kusema kwamba tajiri wa Casablanca, bosi wa Casablanca ndio tajiri pekee ambaye anapenda sana kuwapa vijana, yani vijana wadogo nafasi ya. Umeona? Kabla ya mimi nadhani uliona Casablanca Fast Food ilianza na Mr. Champagne alikuwa na promote. Ya sasa hivi mimi nipo na sio mimi peke yangu, wapo wengi watakuja mbele. Kwa hiyo mimi nipo leo kama mimi nasimamia swala lazima la promotion. Kwa hiyo sio mimi peke yangu, wapo wengine ambao watafanya kazi na bosi wa Casablanca. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kuwapa fursa vijana. Anapenda kujitolea, anapenda kuwapa nafasi vijana waonekane na wenyewe wanafanya kazi. Kwa hiyo ndio kama hivyo. Yaani kwa ufupi mimi ni kama mimi unaniona mbele hapa leo Casablanca ni kama vile msimamizi ambaye anasimamia hii swala nzima la promotion. DJ Pro nkuko yabivuze ubwambere n'ubwambere igihe twatangura Casablanca Fast Foods twagiranye na Mr. Champagne ufite nitwo nushaka kuguma kuri urya muntu umwe nyene bose nabi wacu turabakunda ufite ubwambere twatanguye na Mr. Champagne ubu tugize DJ Pro n'ubugenzi Maswala ya contract unajua si yenyewe. Sasa hiyo sio haja tena maswala ya hela. Tukianza kusema contract hapa hela nini mtaanza unicharge mimi mwenyewe watangazaji. Inatakiwa watupe laki laki. Ah. Maswala ya contract unajua si yenyewe. Maswala ama sizarano turazi tenyene. Kwa hiyo mtusamee hiyo swala tusiongelee. Msianze kunicharge nikitaka kufanya interview na niambia tupe laki moja. Naitwa Kelvin Ndoro. Kazi yangu mtangazaji na niko hapa kama mwandishi na mtangazaji kutoka KZ Media na website ya kelvinndoro.com. Swali langu la kwanza lipo kwenye
kamati ya Casablanca ambayo tumeona hapo mbele. Swali langu la kwanza nasema kwamba tunaposikia Casablanca kwa watu ambao tumejaribu au tumebahatika tumepata fursa ya kusoma tumesikia kwamba tunajua kama Casablanca ni mji katika nchi moja za Kiarabu hapa Afrika. Kiwemo ni Morocco kama sasa. Alafu pia kuna uhusiano gani kati ya nchi hiyo na restaurant hiyo? Na swali langu la pili ni kwa ndugu yangu DJ Pro ambaye tunamzoea na tunamjua ni mchapakazi. Kuna mbinu gani wewe kama msimamizi wa mambo ya masuala ya promotion? Ni mbinu zipi ambazo mnazozipanga kucheza na vyombo vya habari ili kuendesha kuhakikisha mambo ya promotion yanakaa vizuri? Na swali langu la tatu namuona mshikaji wangu pale mshikaji mzuri Jenfino pale mbele. Anahusika na nini hapa? Naam, ningependa kujibu ya mawili ya mwisho au yote nitajibu mimi sababu mimi pia nipo kwenye kamati nzima ya Casablanca. Kuhusu swali lako la kwanza kuhusu neno Casablanca. Casablanca kweli ni mji, lakini ukiangalia ni mji ambao ni sehemu nzuri. Umeona? Ni sehemu ambayo mtu una kwanza Morocco penyewe unajua kuna ishi matajiri. Hakuna maskini Morocco. Omba omba wa barabarani. Akaunti zao zinakuwa zinasibu dola 10,000-15,000 kupanda juu. Omba omba wala barabarani. Kwa hiyo Casablanca ni sehemu ambayo kuna mazingira mazuri. Kama vile mnavyoona hapa mmefika Casablanca yenyewe restaurant ina mazingira mazuri. Kwa hiyo ndo kama hivi. Unaona? Imeipa ni kama vile isimu inajiita Black Mamba. Black Mamba ni Kobe. Black Mamba ni Kobe anatumia hilo jina lakini yeye pia sio yeye. Unaona? Black Mamba ni nyoka kawaida. Unaona? Kwa hiyo ndo kama hivyo ndio kitu tunaoona tukatumia jina la Casablanca kwenye restaurant kitu kama hicho. Kuhusu swali lako la pili ulisema okay, kuhusu masuala ya promotion kwanza mimi unajua mimi mwenyewe hapa mimi mwenyewe ni star. Unaona? Mimi ni star sana hapana kidogo. Mimi ni star kuliko wastamba unawajua. Umeona? Mimi sio star Burundi tu, mimi ni star dunia. Kesho kuto mtondogo utasikia nipo kwenye tuzo za Marekani tena, msishtuki. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye na deal na tuzo za Marekani nini. Kwa hiyo kuhusu masuala ya promotion ni kama nishamaliza. Nadhani kama nilivyowaita hapa media ndugu zangu mnisaidize tufanye masuala ya press conference. Nilipa nafasi ukasema bana wewe ni mtu ambaye unajituma, wewe ni mtu ambaye unafanya muziki mzuri. Tutakuja tukusupport kama hiyo. Kwa hiyo ni kama swala limeisha hapo. Nitalifanyia kazi mimi kama mimi kutwa kucha sintolala. Nitahakikisha Casablanca kila siku naipost. Sasa hivi niko na video kama 15 za wazungu wanasema tutakuja Casablanca hapo kule. Kwa hiyo ni swala zima la promotion boss tunawasiliana. Anaisha maliza hayo maswala. Swali lako la tatu? Kuhusu Gentino ni msanii mwenzangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunashirikiana naye vitu vingi. Kwa hiyo siwezi kwenda kwenye tukio lolote hayupo. Hayupo peke yake, kuna mwingine utamwona anakuja hapa DJ Mario. Ni watu ambao tunasaidizana vitu tofauti. Kwa hiyo ni watu ambao wananisaidiza mimi kama vile mmeona nafanya promotion na Casablanca, na wao pia watanisaidiza mimi kufanya kuhakikisha Casablanca kila mtu anamfikia habari. Kwa hiyo tumeanza hii leo hapa, habari itatambaa dunia nzima. Tukitoka hapa tunapambana na vitu vingine. Mimi ni Mrundi mzee. Chambere kibanze bibanza bibi sibyinshi bwa mu gihugu ariko hari igihe tukuru rw'abantu bafata no kumenyera bigaca bisubira bituruka kwa kandi ni giki Casablanca yobwira abantu kuko hari amakamera y'amamikrofoni kugira abantu bemere neza yuko Casablanca izo kumahita zose n'izisha abantu bayimenyere ice yugara abantu tumenyere ama ikibazo cya kabiri kigomba gusanga icyo nyene. Kibanza ngizi kwa mshuhira yani mwanzo mwanzo kutepea mshuhira ndati kwa mtoka chane mwanzo mwanzo kuna atangu ni chuku ni chuku kasa kanda hali niko bagenda mbama limisi niko bagenda baga manyibili nina kwa kuni nyele ni icha heche mezo kitaresha ko Casablanca ilizo batangula nye batu mekumana hala kili anetua batuja kwa mbili hali kini ya iti mbani kumeza meza ni baze ikamu. Ikibazo cyawe cya mbere ndashaka kuvuga ati byose bishobozwa n'Imana. Refe zacu si ukuvuga ati ngo turashaka kuba twuguruye n'umunsi hamejo tukugara. Oya, byose turasaba Imana kugira ngo tuzogire n'ibirushirize nk'ibi, tuzogire n'iyindi grand salle iruta n'iyi grand salle pe. Nuko hama ikibazo cyawe cya kabiri cyo kuvuga ati
washaka kuzuna umunsi ugasanga ibirahari ukagaruka ejo ugasanga nta bihari oya byose guhera ku wa mbere gushika dimanche guhera 7h gushika 22h ibintu byose biba bihari Kuna watangazaji tofauti hapa. Kwa hiyo mimi mtu ambaye na share. Kwanza kuwaita nyinyi media hapa ni kushare mapenzi na nyinyi. Bana njoo tujumuike pamoja sababu hapa baada ya conference kuna makubwa hapa mzee wangu. Kama hujala chakula cha Casablanca leo utabahatika ukila. Kwa hiyo ni mapenzi nimejitolea. Kuachana na hiyo kuna wasanii pia tutashirikiana nao kufanya kazi. Sio mimi peke yangu. Wapo wasanii wengi ambao ni wakubwa. Utafanya nao kazi. Watafanya promotion ya Casablanca. Wengi tu sio mmoja. Sio mimi peke yangu. Wapo wengi tu sana. Ya Mr. Champagne yupo busy leo alisema tamtoka kwenye masuala yake mengine kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana naye natakiwa kufika lakini alisema kwamba yupo busy hatafika. Ya ndio. Ya mimi naitwa Yangwapo natokea Kesa Kaita. Pro nilikuwa nataka kujua ngana mimi nataka nitumbishe segment ya ombe. Mara nyingi tunapenda kuona wasanii wanaposaini mikataba wanapoingia mikataba za kishikaji, urafiki, udugu au mkataba wa pesa. Mara nyingi wasanii wanapenda kudanganya. Na hapa umetuzungumzia kuhusu tuzo. Kuna msanii ambaye anaitwa Satigari tutadanganya kuhusu show ya pika. Na wewe uko katika orodha za watu ambao wanasemekana kama wanadanganya kupitia tuzo za AEWA USA. So nilipata kujua project ambazo zinaenda kutokea baada ya sawa tu na tuzo ambazo tutakazoona na shiriki DJ Pro. Kama nilivyoongea Casablanca bosi wa Casablanca ni kijana kwanza umeona kwa hiyo ni mtu kuachana na haya masuala ya nini na nini unajua kama kuna baadhi ya wasanii wanalipia mpaka video umeona kuna baadhi ya wasanii wanalipia video na audio utasikia wanaimba Casablanca ni mtu ambaye anajitolea kwa hiyo sidhani kama naweza ngamba project yoyote akashinda kuifanya umeona ni mtu ambaye anasupport vijana, anasupport sisi wadogo, watoto wadogo ambao tunajituma. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Kwa hiyo tutegemee tu makubwa mengi sana kutoka Casablanca. Kingine